Madame, on est là pour la coiffure. So, Iriam lost for choices niko na mbo. Wacha kuwa end na Chris. So unajua perfume zao zinakuaga mambo bad. Hi to bebes. Standard chance to win 10,000 Kenyan shillings courtesy of luxury perfume oils. All you have to do is very simple. Record a video of yourself marketing luxury perfume oils influence Swahili. Yani, record a video yako mwenyewe uki market luxury perfume oils influence Swahili. Yani Kiswahili sanifu. Alafu usisahau kutag luxury perfume oils on IG. Alafu pia ucollaborate. Video yenye itakuwa na likes nyingi na views nyingi. You stand a chance to win 10,000 Kenyan shillings. Tibebez, let's do this. Tuchukua hii pesa tuende nayo nyumbani tafadhali.